watu wanakupenda. Asante. Asante sana. Niko na mungwana leader wetu wa majority. Anaitwa Kemani Ichungwa. Hey, karatina. Adhaniwa. Mbore ya ka. Atumia mwakia maitu. Adhuri mwanyua. Ah, ejeshi mwuri okuo. Namura agaire ya jabeno. Narigiji. Jabaya wira. Mwana wa mau mau. Ule omu zile deputy president wa Kenya. Na mudo wa kwedi ya guku. Mayau atenewe president wa Kenya. Atenewe wadhi ya sakana. Ile sakana, mweshimu wa rais. Mahali unaenda sakana, state lodge. Hiyo nyumba, mimi nilidhani ni nyumba ya mtu binafsi. Si kujua ni nyumba ya serikali. Nilidhani ilikuwa ya mtu na siku itafika, afunge, aishi huko peke yake. Lakini Mungu ni nani? Leo mtoto wa hasla, atalala, state, lodge, sagana. Mumemkaribisha? Hiyo nyumba yenye ilikuwa ya matusi. Nyumba ilikuwa imatumiwa kuchochea jamii yetu kupigana na jamii zingine za Kenya. Leo itakuwa ni nyumba ya amani, nyumba ya kuunganisha taifa na kuweka kuhakikisha ya kuwa taifa letu watu wote wameishi kama wa Kenya. Nikuwa thoniwa? Leo ure. Mudhulio ni mwagwa leuga. Huko neta moja ili atiriri. Todo heka wirarahe ireri. Ate kakwalia na Kalonzo. Kithimu tiwe Kalonzo. Na mheshimiwa rais usijali. Kalonzo ni saizi yangu. Hapo usikaribie. Huyo uniachie nitadeal na yeye. Lakini nasikia ati wanataka handshake. Ati wanataka? Nyinyi mnataka handshake? Nyinyi mnataka handshake? Na nusu mkate? Sasa wananchi Kenya mzima na mlima Kenya mzima na hata rais mwenyewe ameniambia nikifika kwa hiyo meza, mtu akiongea mambo ya handshake nikalie arudi chini ya meza. Na hakuna mambo ya handshake, hakuna nusu mkate, hakuna kuongea mambo ya vyeo ama kugawa viti, na hakuna kuenda kwa mahoteli kubwa kubwa. Deugire meta saa ile. Timotia haire mudu. Udugagira sai. Naruga kwaja na masani marakati. De na ne gukura masani marakati. Thie duge sai. Jekere birika. Toikara de amote ha uhuru park. Na rais nimekubaliana na wewe kwa hiyo mazungumzo, nasema hakuna mambo ya kuingia kwa mahoteli kubwa. Chai nitapika na niweke kwa kibuyu niwapelekee, na hakuna kulipa allowances. Usikubali kulipa mtu allowance hata ya shilingi moja. Nikuwa ndo hito dema ikarela hau dema hiinye kare yako kiraka hiinya. Thank you mwadhani ya murathime. Hai, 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 hai. Karatina oye! Karatina oye! Dore kanu mwarigane iruo. Harambe! Harambe! UDA! Ah, nidona ni mwe chonjo. Mimi na wasukuru sana ado a Karatina. Nemoe nie tuena deputy president MP wanyua hau kafere na mheshimiwa Kimani Ichungwa na riage tori atindike handu horu thimuti oyo guo na ni mwatu ekira kiko giatha ni undu wa gutucagura tutongoretio ni munene witu president na deputy na ithu ayangi othe.